Ndio hivyo kama nilivyokuambia ndugu yangu. Yaani mimi nataka kuongeza mke wa pili. Alafu sijui na mwanamke mwingine ajinga yule mwanamke. Yaani sijui kabisa mwingine. Mbona simple sana mzee? Simple, wewe kwako unaweza kaa simple. Hem, nipe madini au kivipi? Sikia basi. Ukiwa naye, fanya kama unapanisha mashetani. Alafu ile kiti sasa. Anataka kuongeza mke wa pili. Easy sana mwanangu namaliza. Wewe jamaa wewe vile wako konki. Nakwambia easy sana namaliza kila kitu. Hiyo mbio nimeelewa unyama sana. Baby. Emenda kanaletea udi na sikio changu kipo sawa hivi. Udi tena? Ndio. Makubwa. Huapa. Uwashe kabisa afu nifunike shuka. KP, mambo gani haya? Mimi naogopa ujue. Usiogope mpenzi, ni mambo ya kimila. Leo tangu mchana na hisi siko sawa. Nadhani kuna watu kichwani wanataka wanitembelee. Haya. Karibuni wakuu. Kiti iko na shida sana. Kiti inatakiwa kuongeza mke wa pili. Taratibu ya mizimu lazima kiti aongeze mke wa pili. Lazima kiti aongeze mke wa pili, wakuru anataka hivyo. Bila hivyo kiti atakiwa afanikiwi mambo yake. Kiti anatakiwa aongeze mke wa pili. Hivyo ndo mizimu inataka. Kiti isikilizwe. Kiti isikilizwe. Niko wapi hapa? Uko na mke wako hapa, Zebu, one and only. Kiti aliongea nini maana sikumbuki chochote. Usijali, amenipa maagizo kutoka kwa mizimu. Umeelewa lakini maana lazima atakuwa maagizo muhimu sana. Nimeelewa vema kepi wangu. Nenda basi kaoge kwanza afu kirudi tutajadili. Okay. Pole. Kichwa kinauma. Pole sana. Vile kiti lazima apate mwanaume mwingine. Kuna yule mwanaume tajiri anamtaka kiti anakataa. Kiti lazima apate mwanaume mwingine smart. Sawa sawa. Kwa hiyo kiti mkubali yule mwanaume. Iko na pesa mingi lakini kiti namkataa. Sawa wakulu, sawa wakulu. Itamkubali. Oh Zebu, inatosha bana, tuache utoto. Ah, kumbe umegundua kwa ni utoto eh? Ni kabisa. Nyo, unataka kuongeza mke wa pili. Piskali, mimi ndo nipo. Toka njoo tulali bwenge. Ninga sawa. Leone. Nimekuweza leo. Toka. Hey, oh.